Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Crown TV, bado tuko Tanga na nimefika tayari barabara za namba, barabara ya 13. Hapa ndo penyewe unaona wadau wanavupata hapa gahawa kidogo. Mzee salama? Salama pia mzee. Bwana safi kabisa bwana. Ukiangalia mzee wangu hapa anachakarika na wapa watu gahawa kidogo. Lakini hapa lazima tuzungumze na wadau wanasemaje kuhusiana na usiku wa ngumi ya Tanga. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Crown TV, Tanga ndo kwenyewe, wanakuambia Tanga hapa ndo ngumi zilipozaliwa. Kwa hiyo uwezi kuambia chote, na niko hapa na kamanda wangu hapa, atajitambulisha majina yake na tuweze kupiga naye story mbili tatu. Mambo vipi mzee? Poa ndugu yangu. Uko vizuri? Nashukuru. Wanakuita nani? Wanaita bwana Sasco. Sasco. Naam. Bwana anaona gahawa kama kawaida. Kama kawaida ndo mambo ya Tanga haya. Au sio? Okay. Leo Tanga kumewaka bwana, kuna ngumi ya Tanga usiku, vipi? Ah, kama kawaida. Ndio tunasubiri kwa hamu sana. Ndio. Ngumi ya Tanga imenoga na inazidi kunoga. Inazidi kudogo. Unazungumziaje ngumi kwa ujumla, kwa sababu tunataka kufahamu hapa Tanga mwamko wa watu kupenda mchezo wenyewe wa ngumi? Hata tumezoea Coast, utasikia Sea African Sport, huku kwenye ngumi vipi? Ah, ngumi kama kawaida, sisi tunazipenda. Tunazipenda sana tena sana. Na ngumi ya sasa zimepata kidogo, zimeamka. Kwa hiyo hapa kwa ila Tanga sasa hivi kulikuwa ngumi za mtaa. Yaani kisa ngumi za mtaa, kulikuwa ngumi zinapigana kila mtaa. Utasikia leo Masiwani, utasikia leo Magomeni, utasikia wapi. Ngumi kwa ngumi ziko juu sasa hivi. Ngumi ziko juu. Na Tanga mnawakilishwa pia vizuri hata na Mwakinyo na wapambanaji wengine pia. Lakini siku za nyuma mwamko kwa maana ya namna ambavyo mabondia walikuwa wanajitokeza kupambana, lakini pia wadau walivyokuwa wanajitokeza kwenda kuangalia ngumi, na sasa hivi huu tofauti, unadhani kwa nini sasa hivi mwamko umekuwa ni mkubwa? Au tofauti upo kwa sababu hapa katikati ngumi zilipotea. Ngumi zilipotea, ikawa tuwaona mara Morogoro, utasikia Dar es Salaam, lakini baada kukua kupata bondia Mwakinyo, ngumi Tanga zikarudi na zimerudi kwa kasi, tena kwa kasi. Utakashangaa mwezi mmoja, miezi mitatu ngumi. Kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa sana kuliko kipindi cha nyuma kilichopita. Leo tutakuwa na pambano kubwa hapa, mabondia kutoka nchini pamoja na mabondia kutoka nje watakuwa wanapambana, kina Mandonga watakuwepo ndani ya Mkokwani pale. Lakini sisi kama Crown TV pia tutakuwa live pale kuhakikisha kwamba ngumi wa Tanzania wanaona. Ungependa kushauri kitu gani ili Tanga pazidi kunoga, ngumi ziendelee kupigwa zaidi na mabondia wachanga pia waendelee kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata huu mwamko ambao leo katika uwanja wa Mkokwani watu wanaenda kushuhudia? Asi tungependa hii Crown TV izidi kuwa kubwa. Umeona? Kwa sababu kama mnavyoonyesha mchezo huu wa ngumi, na watu wakiangalia, kuna ni sehemu mbalimbali, wengine wataangalia mitandaoni, wengine wataangalia kwenye TV. Kwa hivyo mnavyozidi kuonyesha mapambano nini, ngumi zinazidi kuwa kubwa hasa kwa Tanga. Kwa hiyo tunachoomba yani ikiwezekana, yani wazidi kuja. Wacha wa kwa sababu jana kati tuko pale kwenye kutishana fanya hivi face of ile face of ile tuliona bondia kutoka Afrika Kusini. Sasa sisi tunataka bondia kutoka Uingereza. Sasa wao kuna sio, kuna maiweza sio, akina nani wao nao waje, wale mabondia wakubwa, wale wakubwa waje. Umeona? Ah, ngome iletwe Tanga kabisa, hapo jijini Tanga wao. Maana ukiambia waje leo kuondoka umeona. Sasa sisi tunachoomba ni ngumi zizidi kuwa. Umeona? Pengine neno lolote kwa wale wapenzi wa ngumi, hata kama ni mchezo mwingine, lakini leo jambo kubwa hapa Tanga ni ngumi. Na jioni unawaambia kitu gani? Mimi naomba tujitokeze. Ndio. Tujitokeze kwa wingi. Maana unapojitokeza, wajua siku zote mchezo wote unapokuwa na watu wengi, hata yule mwandaaji anapata anapata morali. Ah, leo nimemleta, tuseme leo nimemleta Ibrahim Classic. Ah, hapa nifanye juu chini, nimlete Maiweza sababu watu wa Tanga wanapenda ngumi. Nimlete Maiweza hapa au nimlete umeona haje. Lakini sasa tusipojitokeza sisi, hata huyu promoter sisi tunazidi kumshusha. Ah, ngumi mpeleka Tanga, Tanga yenyewe ngumi hamna chochote bwana. Nimerudisha Dar es Salaam, ona nimepeleka Morogoro. Kwa hiyo Tanga tujitokeze, tujitokeze kwa wingi. Sababu kwa kuangalia kiingilio kilichokuwa kidogo, 5000 na 10000 kwa hiyo mambo ya michezo ni ndogo sana hiyo. Kwa hiyo tunataka tujitokeze. Bwana nikushukuru sana. Asante. Endelea kupata gawa bwana. Mwambie kuongeze bwana. Bwana uza gawa. Kaa hapa bwana. Bwana niko na mzee wangu hapa, mzee shikamo. Marhaba. Uko vizuri? Mzani kwa vizuri. Bwana mimi nikikutazama hivi naona afya iko vizuri kabisa. Ndio kabisa. Unapata gawa kidogo. Mwana sports. Ah, wewe ni mwana sports? Naona kweli. Mcheza mpira na Dar es Salaam. Na Adolf Richard na Kasim Manara. Wakina Kasim Manara. Umecheza nao wale? Umecheza nao pale. Na wewe mzee ni mtu wa mpira kabisa. Rashidi Chama. Ndio. Na Musa Kiweru. Ndio. Kwa pale Dar es Salaam pale. Nimesomea shule ya Mnazi Mmoja town pale. Pale pale town. Pale na nimekaa mwezi na Muoro. Ah, basi wewe ni mwenyeji. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ojado. Okay. Sharifu Ojado. Sharifu, na tuko Tanga kwa ajili ya usiku wa ngumi ya Tanga hapa. Ushawahi kushuhudia pambano lolote hapa Tanga kwa siku za karibuni kama hivi? Kwa ukweli sijawahi kushuhudia. Ndio. Lakini
na pendelea pia kuzitizama kwenye runinga. Kwa hiyo ngumi kuletwa Tanga leo ni faraja kwa upande wa faraja kubwa sana. Na pia iendelee. Michezo ni nani, ni kitu afya. Na furaha. Unaona bana. Sasa kwa maendeleo yale ni faraja kwa watu wa Tanga. Tanga wanasema kama watu wako rojorojo sana, ili ikaaje bwana, wakati ngumi imeletwa Tanga, nataka watu wajitokeze na tuwaone mabondia wengine kama kina Mwakinyo wakijitokeza zaidi na baadaye Tanga itangazike zaidi. Ni kweli. Mimi nawaambia wajitokeze kwa wingi kushangilia nani mchezo wa ngumi hapa Tanga, ili uweze kuzidi zaidi kwa vizazi vingine vinavyokuja, kwa sababu mchezo ni ajira wa ngumi mpaka mpira kabisa. Unaona bwana, na mchezo hata mwingine wote sasa hivi ni ajira. Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi uwanjani? Mimi ni striker. Wewe ni striker. Leo naomba uje pale ukae, nitakuandalia sehemu nzuri uangalie ngumi safi kabisa leo. Leo. Jioni unatakiwa ufike pale. Jioni. Inshallah tuombea ni Mungu, mimi nitakuja. Au sio? Nikumbuka. Lazima nikukumbuke bwana. Wewe si legend kabisa. Lakini kwa sasa hivi nao natoa vipaji watoto wadogo wadogo, nafundisha mpira vile vile. Huko kuanzia jina huko kocha anaitwa Ujado. Dar es Salaam. Magomeni mapipa mimi nimeishi ndo nyumbani. Lakini kule Karekoni mama mkubwa alikuwa anakaa pale. Bwana asante sana. Karibu sana kocha. Haya, nitakuja Mungu akijalia. Asante sana bwana. Mambo bado matamu kabisa. Mkubwa kwanza uko vizuri, biashara inaendaje? Biashara nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Ndio. Mambo yanakwenda vizuri. Naona gahawa kama kawaida. Kama kawaida. Bwana leo ngumi imefika Tanga. Wewe ni mfanya biashara. Kama hivi, nini matarajio yako unapoona bwana kuna tukio kubwa kama hivi inafanyika hapa Mkokwani katika jiji la Tanga, jiji la baraka? Mimi nashukuru kwanza kwa ujio wenu. Nashukuru alhamdulillah. Nimeja kutembelea hichi kikundi chetu ambacho hapa ni baraka 3 kwa 14. Okay. Ngumi Tanga ndo zilipozaliwa. Ngumi Tanga ndo zilipozaliwa. Ndio. Tanga ni tamu. Tanga ni tamu. Tamu. Eh. Yeah. Karibuni sana Tanga. Nimekuja kutusibisha hapa maskani. Ndio. Ambapo leo tunashuhudia ngumi zikiwa zimeletwa Tanga kwa tuseme zaidi ya mara 5. Nataka ziletwe zaidi ya mara 5. Iendelee kuja zaidi. Iendelee kuja zaidi. Na naamini baada ya kusikia tangazo kwamba okay tutakuwa na ngumi hapa Tanga, wewe ambaye unafanya biashara kila siku asubuhi hapa, kuna wageni umewapokea wanakuja wanapata gawa kidogo hapa. Ndio, yes. Mm. Kwa biashara inafanyika. Biashara zinafanyika. Dio. Na inavyotakiwa michezo ije Tanga, biashara zifanyike. Bila michezo hakuna biashara. Kwa bila shaka Mafia Boxing Promotion ambao ndio mapromoters walioandaa mapambano hawa kwa kushirikiana na Crown TV, bila shaka kwako una ujumbe gani kwa waambia? Mimi nawapa pongezi kubwa kwa kutuletea ngumi Tanga kwa mara nyingine. Wazidi wasichoke. Wazidi kutuletea, watu wafurahi burudani ya ngumi Tanga. Asante sana. Nashukuru. Bwana endelea kuwapa watu gawa wana lazima. Mzee pata gawa mzee. Ah mzee gawa hapa yashuka. Eh ila sasa mimi nachoomba bwana kwa Dio. TV yetu yani ya Crown. Ya Crown TV Dio. Yani ipate kuwa kubwa. Kwa hiyo hata tukinini kwa sababu najua ndo kwa mimi yani kwa ndo marangu ya pili au ya tatu kuiona, kwa sababu niliona kwenye pambano la Dar es Salaam imkatuonyesha tu mimi niangalia kwa kutumia Crown TV. Ila ninachoomba ni izidi kuwa kubwa. Inakuwa kubwa na ni kubwa kulikweli. Kwa uwezo wa Mungu yani ikiwezekana pia Azam pia iko chini. Ndio. Na Crown TV. Ila tunachoomba sana yani hizi ngumi zizidi kuletwa. Alafu msichoke kwa nini ya watu. Yaani mkiona hata mtu kweli ana kipaji cha ngumi mwashike. Yaweza kuna huyu mtoto ana kipaji huyu. Eh bwana, wazazi wako ni wapi? Ni fulani ili upate kunio. Hapo na sisi sasa hivi kwa sababu asilimia kubwa wa Tanzania wengi wamesoma, lakini mtu anakuta ana kipaji cha mpira, ana kipaji cha kucheza ngumi. Unaweza kukuta mtu mtu kama unajua huyu ana kipaji. Lakini sasa tutafute chuo sasa ikiwezekana. Tutafute chuo ili watu wa chuo. Sasa na huyu Mafia, mimi ningeomba Mafia Boxing ikiwezekana, kama kuna uwezekano watafute sehemu ya Tanga kuanzisha chuo. Yaani cha ngumi, hata huyu ana miaka 5. Huyu mpaka miaka 10 ana kitu anacho mbele na ataja kuwa nacho. Kwa hiyo mimi nachoomba ikiwezekana kwa kutumia Crown TV. Yaani nyie ndio muwe wadau wa kushika mkono wa watu.
yani watoto kwa sababu sisi wengine umri usione hivi umri ushaenda kwa sababu mzee anambia mimi kuna cheza mpira lakini mzee anambia hata dada na 20 siwezi kupiga kwa ile jinsi umbo lilokuwa nalo lakini kwa sasa hivi watoto wadogo mwachukue mpate kuashika mkono sio kwa mchezo wangu hata kwa mchezo wa mpira mchukue sababu nyinyi sasa hivi ndio tutakuwa ndio kioo chetu cha jamii tawaangalia kabisa na tutakuwa sisi ndio tunaangalia nyinyi kioo chetu cha jamii mimi yangu ni hayo mzee wangu unaumetisha sana nashukuru mzee uko vizuri Mimi niko vizuri. Afya iko barabara? Barabara kabisa. Ushapata gao? Mimi kahawa nimekishapata bila wasiwasi. Najua mmenipa kahawa Dio. Kwa ajili ya mimi nizungumze changu nilichokuwa nacho. Ndio. Kwanza natoa shukrani kwa Radio Clouds kufika Tanga, Crown kufika Tanga kwa ajili ya kuhamasisha watu wa Tanga kuingia katika michezo aina mbalimbali kwenye viwanja vyetu kama ni vya Tangamano ama ni vya Mkwakwani. Vile vile nawapa shukrani ama nawapongeza vijana wote waliofika kwenye michezo ule. Pamoja na vijana ambao wapo kwenye michezo ya mpira wa miguu ambao tunawaona mitano wakipita. Lakini vipi mchezo huu wa ngumi? Kwa ujumla tunaupendelea sana huu mchezo wa ngumi kwa sababu ndivyo vipaji vya watoto wetu vinavyoweza kutufanyeni kutuokoa hata sisi tunaokuja kumalizia haya maisha yetu hapo kwa sababu watakapopata wao na sisi nasi pia tumefanya nini tumefarijika hata kupata mimi nimefarijika wewe pia mtangazaji wangu utafarijika kwa kutokana na nini na hamasa hile kwa sababu umekuja kufanya kazi wewe huku kwa nini usipate mimi nimekuja hapa ninapenda wapate na wewe pia ninapenda upate kama vile vile alivyosema Mwenyezi Mungu ahiba linasi matuhibu linafsi kapenda wapate watu kama unapopenda wewe kupata nafsi yako Na leo jioni bila shaka utakuwepo pale kwa kwa. Leo jioni natarajia kwamba penginepo Mungu akiniweka katika hizi nafasi zilizobakia za masaa hapo anaweza nikafika pale uwanjani. Naomba ufike na tutakuandalia sehemu nzuri uangalie ngumi. Wewe niandalie hiyo sehemu nzuri ya kuangalia ngumi pale. Mimi nitajitahidi nifike. Watanzania wanaotazama Crown unawaambia nini? Ninawaambia kwamba wazidi kuhamasishika kufika viwanjani ili waje waangalie watoto wao ama vijana wao katika mitandao ya TV ili wawe wana moyo wa kuwasaidia vijana wote ambao wako kwenye michezo. Unaitwa nani? Mimi naitwa Musa bin Mwenye Mkuu. Musa bin Mwenye Mkuu. Musa bin Mwenye Mkuu. Hongera sana mzee wangu. Asante sana. Eh bwana ukitazama kwa hali ilivyo. Hii ni Tanga barabara ya 13. Watu wamehamasika wanakuambia ngumi ziendelee kupigwa na ziendelee kuletwa Tanga. Lakini jambo kubwa na la kufurahisha wakisema Crown TV iendelee kupaa na kuvuka zaidi mawimbi kwa sababu kwa hivi sasa tunakuja vizuri katika kuhakikisha tunapambania mchezo huu wa ngumi. Hii ni Juma Ayo bado tuko hapa mpaka tutakapotamatisha mchezo huu wa ngumi. Nikwambie ni ngumi ya Tanga. Leo Tanga raha kuanzia jioni kwa shilingi 5000 na shilingi 10000 tutashuhudia pambano pale wapambanaji wa nyumbani na wa kimataifa. Crown TV hapa ni nyumbani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.